CHAMWITU! CHAMWITU! We CHAMWITU we! Yani wewe unalala mpaka saizi. Yani mpaka sasa hivi wewe unalala. Fanya ukachote maji kwanza. Mboga gani kuamsha na asubuhi? Fanya haraka ukachote maji. Nenda ukachote maji sasa hivi. Maji sasa susubiri hata nimalizie kulala kidogo. Ah ah. Kachukue ndoo, chota maji. Maji hamna ndani yameisha, utatumia nini sasa? Yes, nitaenda baadaye dada yake. Ah ah, sasa hivi. Nenda sasa hivi fanya haraka sasa hivi ukachote maji. Sasa hivi. Na mimi nitakuwa mkubwa. Ah! Asa uko wapi? Nenda kachukue ndoo. Naenda.